Moja ya changamoto kubwa sana ni watu kutembea na dawa za kupunguza maumivu. Sasa sijajua, lakini pia hizi ndo sababu ambazo zinasababisha mtu kutembea na dawa za kupunguza maumivu. Sababu kubwa ni hiyo. Moja ni kwamba bado hujatibu chanzo cha tatizo. Mara nyingi unatibu matokeo au dalili za matatizo, na wengi hawafahamu dawa za kupunguza maumivu zimekuwa na madhara makubwa sana, ikiwemo changamoto ya pressure, ikiwemo changamoto ya vidonda vya tumbo, acid reflux, lakini pia huwa inashusha kinga ya mwili. Sasa sijajua kwa nini wewe inafikia sehemu unatembea na dawa za kupunguza maumivu. Kuna watu wana vidonda vya tumbo wanatembea na dawa za kupunguza maumivu. Ni kwa nini? Kuna watu wanapokuwa kwenye siku zao, kwenye period, wanatembea na dawa zile moja kwa moja za kupunguza maumivu. Ni kwa nini? Ndugu yangu, kama uko hapa na wewe ni miongoni ni mmoja mwa watu ambao wanatembea na dawa za kupunguza maumivu, hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Niambie hapo chini kwenye comment kwamba dokta, mimi natumia dawa za kupunguza maumivu kwa sababu ya kitu fulani, au kinielezea nitaweza kukuelezea ili uachane na kutumia dawa za kupunguza maumivu. Ufanye nini ili uweze kuondokana na changamoto hiyo? Chap hapo kwenye comment ili niweze kukuelekeza ili uache kutumia dawa za kupunguza maumivu, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Usahau kutufollow JW Sabo Clinic.